Wachaani tupo. Wa Mkwajuni tupo. Mambo mazuri kweli kweli. ACT Wazalendo. Shusha Tanga. Safari. Safari. Akina baba jamani vipi? Hamo kwenye safari? Safari. Asanteni sana. Ndugu makamo mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kaskazini A, ambaye pia ndiyo mwenyeji wetu, ndugu mwenyekiti wetu mstaafu, mwalimu wetu, mzee wetu Babu Juma Duni Haji, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu katibu wa habari na uenezi, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama chetu, ndugu viongozi mbalimbali wa mkoa, wa majimbo, wa matawi, wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla wa Mkwajuni, Wachaani, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tumshukuru sote kwa kweli kwa kuendelea na shughuli zetu. Leo tumekuwa katika majimbo haya mawili tokea asubuhi, alhamdulillah. Tumepata kuonana pale Kandwi, tumesikiliza mambo ya Chaani, mambo ya Mkwajuni. Nashukuru kwamba tokea tumeanza kampeni hizi, alhamdulillah, tunakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu alhamdulillah tumshukuru kwa kufanya mambo yetu kwa salama, tunakuja kwa salama, tunarudi kwa salama. Ndugu zangu, kwa anayejua gamba hasa wa Chama cha Mapinduzi, lazima aingie kiwewe, lazima imchanganye. Lakini ujumbe mmoja kwa anayejua Zanzibar, mlichofanya leo ni kuwathibitishia kwamba sasa wenye nchi wenyewe wanataka nchi yao. Kwa hiyo shukurani zangu maalum kwa kweli kwa watu wote wa Mkwajuni, wa Chaani, lakini shukurani maalum kwa watu wa Gamba. Mmepeleka ujumbe, tena mmepeleka ujumbe sio mjini tu, mmepeleka ujumbe mpaka duniani kote. Manake sasa hivi hapa tulipo tunaangaliwa na dunia nzima. Walioko Canada wanatuangalia, walioko Marekani wanatuangalia, walioko Uingereza wanatuangalia, ndugu zetu waliko dunia nzima. Kwa sababu kila aliyekuwa Mzanzibari wa kweli, labda awe wa kuchovya, lakini Mzanzibari wa kweli popote alipo duniani, anachokitamani, anachokisubiri, anachokiombea dua, basi ni mabadiliko katika nchi yetu. Nyinyi mmewapelekea ujumbe kwamba mko tayari kwa mabadiliko. Na Sheikh Ali bin Nasr hapa nimpe shukurani maalum na yeye kwa alama ile ya zawadi ya mlango, ni alama ya kwamba sasa tuko tayari kwa mabadiliko. Sio tu kwamba tunayataka, sio kwamba tunayasubiri, lakini yeye kaja kutuhitimishia kwa kutuambia sasa tuko tayari kwa mabadiliko. Au jamani, hamko tayari kwa?
Tuko tayari? Sasa chombo kinaondoka tarehe 29. Inshallah chombo kinaondoka tarehe ngapi? Naamini nyote mna tiketi, au sio? Sasa ukikikosa utakuwa wewe mwenyewe. Lakini inshallah Wazanzibari wote wanasema chombo hichi cha tarehe 29 Oktoba mara hii sote tutakwenda kuingia, twende katika nchi yetu ambayo tunastahiki, sio hii tuliyopo. Ndugu zangu, ukizungumza Gamba, ukizungumza Chani, ukizungumza Mkwajuni, unazungumza miongoni mwa alama ya mapinduzi. Hizi ni katika alama za mapinduzi, na hapa Gamba ndio pamewekwa na ushahidi wa nini yalikuwa madhumuni ya mapinduzi, na alama zake zipo hapa. Mzee Karume kwa mujibu wa kumbukumbu alikusudia kujenga hapa nyumba 1000 kwa shilingi milioni 70 za wakati ule. Kwa hivyo zilizojengwa ilikuwa ni mwanzo, lakini yeye alikusudia kujenga nyumba 1000, yani hizi fleti 1000 kwa gharama ya shilingi milioni 70. Lakini leo mnaona dalili ya nyumba hizi kuongezeka, na hizi alizozijenga kweli unaweza kuziita tena nyumba alizokusudia mzee Karume? Sasa ndo maana nataka niwaambie maneno mzee wetu mmoja aliomwambia mzee Jumbe. Alimwambia mzee Jumbe, sikiliza, nye mmechukua nafasi baada ya mzee Karume. Nachowaomba tudumishe haya matunda ya mapinduzi, kwa sababu haya matunda ya mapinduzi yasipodumishwa, watu wakaona faida yao, wakaona kweli wako katika nchi yao, wakaona kweli fahari ya kuwa wao ni Wazanzibari, wakaona kweli wana serikali inayowatumikia. Yakimalizika haya matunda ya mapinduzi, watu wataanza kuyala mapinduzi. Nasikia watu wataanza kuyala mapinduzi. Na akawaambia, na mapinduzi rahisi kuyamaliza, watayamaliza. Wakiyamaliza mapinduzi itakuja hatari, tutakulana wenyewe kwa wenyewe. Anasemaje? Tukiyamaliza mapinduzi tutakulana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, hatujafika huko? Tushafika Maana kuyala matunda ya mapinduzi, jiulize wewe, ilikuwa ni ardhi, au sivyo? Ardhi, kuna mtu aliyebakiwa na ardhi leo? Mtu wa ukanda huu hatujanyang'anywa zote takriban? Hatunyang'anywi ardhi hizo? Matunda ya mapinduzi ni afya, matunda ya mapinduzi ni elimu. Watote sio waende skuli wakasome elimu kulingana na wakati. Vijana wafundishwe mambo ambayo yatawawezesha kujiajiri. Vijana wawezeshwe wajiajiri, wazee wasaidiwe. Ndiyo misingi ambayo iliyojenga mapinduzi. Ndio maana kukaa na nyumba za wazee wakihudumiwa. Leo unahudumiwa 50,000. Ardhi leo imepata wajanja. Kama umejenga choo chako nje ya nyumba, inabidi kila asubuhi utoke ukiangalie kingalipo, au si kweli? Maana ukitahamaki pasha kuja kupimwa, unaambiwa kuja mwekezaji.
kulikofika. Watu wa Chaani, nyie wakulima, mlitegemea kwamba serikali iwawezeshe mlime, si ndio tulikotokea? Trekta, pembejeo, mbolea, wataalamu wa kilimo. Maana zamani nakukumbuka mimi, wataalamu wa kilimo wakijulikana Unguja na Pemba, kwa sababu wakipita kuja kutuangalia, kutufundisha tunafanya nini. Sasa leo baada ya kilimo kukuletea tija, umekuwa ni mradi wa watu. Yaani kwenye hicho kilimo, badala kwamba kiwe na tija kwako, watu wamepata pahala pa kupiga, pa kukwapua. Wakaona kwamba hapa napo, badala kwamba ikufaidishe wewe, kuna mtu ofisini anapiga hesabu kila asubuhi, atamwita mtu wa kuchora ramani, hii kanijengee wapi, hii kanijengee wapi. Lakini pesa hizo zilikuwa zije kwako wewe mkulima. Na alama moja niwaambie, niwape mfano mdogo tu. Serikali ilikusudia kujenga miundombinu ya umwagiliaji wenye mabonde mbalimbali, Kibokwa, Chaani, Bambi, Cheju. Mradi ule ulikuwa uwe wa dola milioni 64 tena za mkopo. 50 katika zile zilikuwa ziwe pesa za mkopo. Serikali ikasema, na ilikuwa ufanywe katika hekta 1500. Serikali ikasema haina pesa dola milioni 10 kuingiza ili mradi ule ufanikiwe. Kwa hivyo ukapunguzwa, hekta 500 zikatolewa. Nisikilizeni vizuri. Dola milioni 64 ilikuwa kwa hekta 1500. Zikatolewa dola milioni 14, zikabakia dola milioni 50. Lakini dola milioni 50 hizi sasa zikaambiwa zitumike kufanya miundombinu kwa hekta 1000. Wanaojua hesabu wanajua kwamba hapa ipo namna. Sasa ukifanya hesabu, ndugu yangu mkulima, kwamba zimetumika dola milioni 50. Dola ngapi? Milioni 50 kutengeneza miundombinu kwa hekta 1000. Ukipiga hesabu, maana yake kwa kila hekta moja gharama yake ya hii miundombinu ni shilingi milioni 130. Mshaipata hiyo hesabu? Kwamba kwa kila hekta moja gharama ya hii miundombinu ni milioni 130. Sasa mimi ndugu yangu, wewe kwa mkulima wa Chaani, nikuulize, kwenye hekta moja itakuchukua miaka mingapi kuzalisha shilingi milioni 130? Mpaka mjukuu wako mtafika kuzalisha milioni 130. Sasa hii nakwambia, mimi nilitegemea kwamba leo, kwa mfano, ndugu zangu, tuna soko kubwa sana la bidhaa za kilimo. Tuna mahoteli zaidi ya 700 nchini. Lakini tungule, wengine waitajanya, tungule 80% zinatoka nje ya Zanzibar. Tikiti 70% zinatoka nje ya Zanzibar. Bamia 80% zinatoka nje ya Zanzibar. Batata 100%, vitunguu 100%, mboga cabbage 90%.
inatoka nje ya Zanzibar. Wewe ulioko hapa ndio tuseme haiwezekani kuzalisha vitu hivi? Inawezekana. Kwa hekta hiyo moja milioni 130, maana yake ingekuwezesha robo ya pesa hizo, ingekuwezesha kuweka miundombinu, ukazalisha mambo yote haya kwa mwaka mzima na ukapata tija. Lakini anayeamua hayo yuko ofisini. Yeye haja yake sio wewe, haja yake yeye ni zile pesa. Kwa hivyo leo tunaposema pesa, sio kwamba hazipo, zipo, lakini haziji kwako wewe mkulima wa Chaani. Ndio maana huzioni. Ukitaka trekta leo hulioni. Au Chaani mnayo matrekta? Wa Chaani mnayo matrekta? Wa Mkwajuni mnayo? Sasa haya ndio tunaosema. Sasa tunajua kwamba haya yote sababu yake ni nini? Haya yote sababu yake, ndugu zangu, ndio ile tunaosema sasa tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Sababu ya yote haya ni kwa sababu ya wenzetu waliojichukulia madaraka ya nchi hii. Wao sasa wamekuwa mabwana. Ndio maana leo wamekuwa na kiburi kwamba wao kama ni mapinduzi, manake mapinduzi ni wao, sio wewe mwananchi wa Chaani. Wewe wanakupaka na wewe ujione, lakini mapinduzi manake ni faida zake, faida yake iko kwao. Na wao, wewe huna sauti tena, huna kauli tena. Ndio sababu ya kiburi hichi, ndio sababu ya jeuri hii, ndio sababu ya kwamba mtu akiwa na nafasi ndogo serikalini anakuwa yeye ni bwana. Hajui kama hii nchi ni yenu wananchi. Wafalme wa nchi ni nyinyi wananchi. Ni wewe mwananchi wa Chaani, ni wewe mwananchi wa Mkwajuni, ni wewe mwananchi wa Gamba. Wewe ndio mwenye nchi. Ukinyang'anywa hilo, ndugu zangu, wewe utegemee tu ihisani, utegemee kiburi cha mtu. Leo mambo haya yanavyokwenda, watu wanakwapua kila upande. Ukiambiwa wewe upe milioni 1 kwa wao, imekuwa eti hilo ni nongwa. Hiyo haiwezekani. Lakini yeye ukimwambia hiyo 30,000 aliyosema babu hapa, baada ya kuipiga hesabu, sio umwambie nenda kakae kwenye kikao. Mwambie tutoka ofisini, nenda ofisi fulani, kakae muda saa 1, halafu urudi. Ukirudi hapa nakupa 30,000. Atakwambia unanifanya mimi mjinga. 30,000 ndo maana yake nini? Na hapa mimi kuna watu ukimwambia 30,000 kwa siku, nenda kwenye kikao, hendi. Ende kwenye kikao tu, 30,000 kwa siku hawezi kwenda. Na ukiweka kikao cha namna hii humpati mtu. Mtu aje kwenye kikao apate 200,000, apate 300,000, hapo ndo mtaelewana. Lakini wewe anataka hiyo 300,000 ulipwe kwa mwezi mzima. Haya na mengi yanayotokea, ndugu zangu, yanatokea kwa sababu wananchi umenyang'anywa haki yako ya kusema kwamba wewe bwana umekaa miaka 5, sasa wakati wako wa kuondoka. Leo ukenda mahakamani, nenda kwenye haki yako yoyote, hakuna atakaye kusikiliza, hakuna atakaye kujali. Leo na kitu kidogo tu, kitambulisho, utambua nenda wilayani, ukenda kuna mtu anakuambia nimekitafuta hakipo, njoo kesho. Utakifata wiki nzima, hakuna anayekujali. Tumefahamiana? Sasa haya ndugu zangu yanakuja, msingi wake, mzizi wake wa fitna ni kwa sababu
mwananchi, wananchi sote. Watu wanachotaka ni kutunyang'anya ujananchi wetu, kwamba sisi wananchi ndio wafalme katika nchi hii, na ufalme huo utautumia wakati kama huu. Leo ndio maana watu hawataki kura, hawataki uchaguzi. Leo wanasema wanajeshi, wana askari, wana vikosi ndio watawaeka. Utawekwaje katika nafasi ya kuwatumikia watu na mtu ambaye siye mwananchi? Ndio maana ndugu zangu, tumekuwa sote, uwe askari anapigwa, uwe raia tabani. Manake na wao ni hicho hicho, mkia wa mbuzi ndo wanaupata. Wanapata kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wamo ndani ya serikali, wameshika nafasi za serikali, hawashughuliki na wewe mwananchi. Wanachoshughulika ni namna gani watapiga. Ndio maana leo hekta moja ya miundombinu wa kilimo ni milioni 130. Ukimwambia yeye akafanye kwa hekta 10 zake yeye mwenyewe, atakwambia ala, bei yote hii. Lakini serikali hajali, kwa sababu akishakuchukua hakuna kumuuliza, kwa sababu aliyeko juu kakaa kwa njia hukumweka wewe mwananchi. Ndio maana ndugu zangu, nasema huko tunakokwenda siko. Sasa hivi tumekuwa watumwa katika nchi yetu. Tunachotaka turudi katika ufalme wetu, katika nchi yetu. Hii ni nchi yetu, lazima kama wananchi sisi ndio tuamue hatima yetu. Awamu ya tatu ya ndugu zangu, mepoa raha sasa hivi, au sivyo? Ndio tunalosema la mwanzo sisi ACT Wazalendo, kwamba kazi yetu ya mwanzo ni kuirejesha nchi hii mikononi mwa wananchi, kuwarejesha nchi yenu mikononi mwenu. Muamue mnamtaka nani. Leo Othman Masoud kaja hapa kawaambia maneno mazuri, mtamwamini? Baada ya miaka 5 akishakukaa arudi awafanyie jeuri? Kaja kwa heshima, kwa nidhamu, kuwaeleza hoja, mkakubali. Lakini akishakukaa, haki yenu kumwambia bwana, wewe maneno yako yalikuwa matamu, ndio tukakuamini. Sasa umetizungua, sasa ni haki yetu tukuzingue na wewe, ondoka, akae mwenzako. Hiyo ndiyo nchi, huo ndio utaratibu. Lakini mtu leo akishakujifanyia ujanja, akishakuambia mkaelewana, halafu akifika akafanya anavyotaka, na wewe huna vya kumfanya. Wewe mwananchi au wewe mtumwa katika nchi hii? Na wewe mtumwa nani? Ndugu zangu, ndio maana tunasema ahadi yetu ya mwanzo na ahadi yangu binafsi kama rais wenu wa Zanzibar ni kuwarejeshea nchi yenu mikononi mwenu, kwa kuja na katiba mpya ya Zanzibar itakayojenga misingi, itakayojenga utaratibu wa watu kuwajibika. Ukiwa na kazi ya serikali usiwe bwana. Kama unataka ubwana, kafanye togwa uze. Maana ukifanya togwa, si togwa lako. Nikija na pesa zangu hata bilioni 1 kusema sikuuzi, kuna nani wa kulazimisha? Si wako. Sasa we ni bwana kwa togwa lako, lakini au kwa urojo wako au kwa badia zako. Lakini ubwana uwe kwa ofisi yetu ya umma, hiyo haiwezekani. Hayo kampindua nani? Wewe muulize sasa, umempindua nani rafiki yangu? Wewe mwenyewe umepinduka ndio ukaja ukaangukia huko. Hatu anjifanywa dami si kweli. Eti kapindua. Waliopindua kwani hatuwajui? Lakini waliopindua alama hizo hapo ndio waliowataka kwa wananchi. Wewe unayafanya hayo? Unafanyi.
Ndio tunachosema ndugu zangu, hatusemi jambo kubwa katika nchi. Haya, jeuri hii, ukwapuzi huu, wizi huu, kunyang'anywa, dhulma hizi zitaondoka ukiwa na nchi yako, ukiwa na mamlaka yako. Lakini jengine tunachosema ndugu zangu, tukishakurudishia nchi yako, tunachosema una haki ya kuishi katika nchi yako kwa heshima. Sasa hivi hujui mdogo, hujui mkubwa. Anakuja mtu anakuambia nimekujengea gorofa, lakini gorofa hiyo mtoto huyu mpaka afike hapo kwenye gorofa anataka kula, anataka kuvaa, anataka viatu, au sivyo? Anataka madaftari, anataka mkoba kwenda. Lakini leo anakwenda kwenye gorofa, lakini umuone kakuelekea tu. Huku nyuma pia mtoto unamkuta naye ana madirisha pia, suruali. Au unamkuta mtoto mdogo maskini kavaa suruali 3, hujui hata moja rangi yake. Maisha gani? Watoto waone fahari kwamba mimi nimezaliwa katika nchi ya waungwana Zanzibar. Haya ndugu zangu, yatakuja utakapokuwa na serikali inayokuheshimu, inayokujali, na wewe unaoheshimu, kwa sababu kuna haki na wajibu. Lakini leo ndugu zangu, niambieni, mkipata kiongozi ambaye kapatikana kwa njia za wizi, na wizi huu unafanywa na watoto wadogo, ndugu zangu, hawa watoto wetu hao si ndio wanawekwa akasimamia uchaguzi? Si ndio wanaopewa kura 10 wapige? Sasa kiongozi huyu ambaye watoto hawa wadogo ndio wametumika wakamweka mtu madarakani kwa wizi, hawa watoto watamheshimu wewe walioiba? Serikali gani itaongozaje watu waungwana kama wa nchi hii? Jamani, hayo ndio tunayoyasema, kwamba kazi ya serikali kwanza ikishakupatikana kwa njia ya haki, lazima itawaheshimu, na nyie mtaiheshimu, mtajenga mapenzi, mtajenga umoja katika nchi, na ndio Mwenyezi Mungu atakapoitia baraka. Kwa hivyo sisi tunachosema, tutakwenda kuunda serikali ambayo itakuwa ni ya kuwatumikia, serikali ambayo msingi wake wa kwanza kaueleza hapa Babdudu, kwamba uishi kwa heshima. Sisi tukisema hata hicho kima cha chini, ndugu zangu, hatujasema kwa sababu tu ya kusema namba kwamba bilioni 1. Sisi sera yetu, ndugu zangu, sera yetu ya msingi ni kwamba kuwa na jamii ambayo inapata kipato kwa popote mtu alipo, kipato cha heshima, aishi kwa heshima. Ndio maana tunasema popote ulipo, kazi yetu ya mwanzo ni kukuwezesha mwananchi ili uweze kutumia yaliyopo. Kama kuna soko la utalii, ulime. Kama wewe ni mkulima, ulime uuze. Uwezekano huo upo. Kama wewe ni saramala, tukuwezeshe upate mashine za kisasa, utengeneze vitu vya kuweza vyenye hadhi vya kuuza, uuze katika soko liliopo. Kama wewe ni fundi chuma, tukuweze. Jamani, dunia imejaa hizo mashine. Kama wewe ni mvuvi, tukuwezeshe uende mbali. Kuna samaki huku watoka wanazaliwa mpaka wanakuwa vijana, wanakonga mpaka wanafia bahari, hawajaulizwa. Ni kwa sababu kuna uwezo wa kuwafika. Jamani, dunia imejaa vifaa na teknolojia ya mvuvi kwenda mbali akavua, na walionavyo na waona wanavua. Lakini pia kukuwezesha kama wewe ni mvuvi, ndugu zangu, basi uweze usamaki utakapokuja nao usihangaike nao, uweze kuwatengeneza, uuze pahala ambapo utapata soko, bei mara 3 ya leo. Kama wewe ni mkulima wa mwani, leo wakulima wa mwani wanauza majani ambayo baadaye huwa mwani. Ukiyatengeneza majani yale ndio unakuwa mwani. Sasa hivi tunauza
majani ambayo baadaye hutengenezwa yakawa mwani, maana ni kama